Wewe kijana, msubiri hapa. Kitu gani? Unafanya kitu gani hapo nakuuliza? Mimi nimekaa huko ndani nasikia chiki. Sielewi, kumbe wewe. Naokota tu makopo hapa dadangu. Uliambiwa hapa kuna shirika la kutengeneza makopo? Muangalie na midevu yake ile ovyo. Alafu wewe unavyoonekana ndo wale darasani mlikuwa mnakaa backbench. Yaani wewe babako na mamako sijui hata maskini ya Mungu alikuwa anatoa wapi hizo hela za kuchezea kupeleka mtu kama wewe shule. Usokuwa na akili, usokuwa na mbele wala nyuma. Sura mbaya. Yaani libaya. Kwanza nikikuangalia unanitia kichefuchefu. Wewe baba, ningekuwa na mimba ningezaa mtoto baya kama wewe. Wallahi bora sijakuwa na mimba. Maana ningekuwa na mimba. Samahani dadangu basi. Haitojurudia kwa mara nyingine Mfanya uende. Unanitia kichefuchefu jamani. Ondoka bwana. Nitakutia kelele za mwizi ujue. Mimi sijui hata wazazi wako walitoa wapi mtoto alana kama wewe. Mtoto umelaaniwa kutoka tumboni kwa babako na mamako mpaka duniani. Unalana wewe, hebu ondoka huko. Usiletee laana zako mimi. Mimi najiuliza jua linazidi kuwa kali kwa sababu gani? Kumbe kwa sababu ya watu wenye laana kama nyinyi. Umbavu mkubwa wewe. Nikuone tena unazunguka hapa mshenzi wewe. Kama utachomwa teri mchana kweupe hapa. Mimi nina roho mbaya mimi wewe. Wewe nione tu hivi. Shenzi wewe. Laisi kama ndoto nayopitia magumu misoto, inatoka ile inakuja mpya changamoto. Ndo dunia. Mbona unanipa hela ndogo tofauti na mzigo ambao mimi nimeuleta hapa kakangu? Nisikilize. Hiyo hela kama haikutoshi, rudisha langu, chukua makopo yako yenye mikojo. Hebu niongezee hela bwana. Huu mzigo ni mkubwa, mimi siwezi nikauza kwa hela hii. Mwenyewe unaelewa ndugu yangu. Alafu kitu ambacho nikijui, mikopo yako yenyewe kuuzika mtihani. Kwa kama utaki, nipe hela yangu, ondoka. Potea mbele ya macho yangu kabla sijafanya kitu kibaya. Kaka, tusifikie huko. Tusameane tu, lakini sio kwa ubaya. Mimi nilikuwa nauliza tu, sina nia mbaya. Madevu, hapa yenyewe mimi nishavurugwa. Usitaki nikutolee uchovu. Nitakufanya kitu kibaya, hautakaa uamini maishani mwako. Hivi wewe, kwa akili yako timamu, uitegemea makopo ngupe shilingi ngapi? Mimi hapa nafanya kazi na watu wengi, sio wewe tu. Alafu sio baba hivi kama wewe. Wewe makopo yako unaona ni special mno. Unajitamkia tu ongezewe hela. Beba makopo yako, ondoka kabla sijakupa la mama Amina. Samahani ndugu yangu, lakini mwenyewe unaelewa mimi ni muda mrefu nauza kwako makopo. Sasa siku ya leo naona ni tofauti ya mzigo unaoleta na hela unaonipatia. Ndio maana nauliza. Pia haimaanishi labda utachokisema wewe mimi nitakipinga. Naomba tu unisamehe ndugu yangu. Nimekwambia ondoka, sitaki kukuona. Kwanza makopo yako yenyewe unaletea, mengine hayauziki. Ina maana hapa hasara inarudi kwangu. Yaani hapa na bado nimekuonea huruma, nimekupa angalau hela ya kula, bado nitaujuaje. Alafu kingine, kama unaona nakuonea, marufuku kuleta makopo yako tena hapa. Beba makopo yako, peleka na kujua, ukitaka kujolea huko. Okay. Lakini samahani, nilikuwa naomba tu nimwage ya makopo nichukue kiroba. Sijui kiroba changu ndo najifanyia kufanyia kazi. Sasa sikilize. Chukua hichi kiroba, kamwage kule, uondoke na roba lako. Roba lenyewe sio lina mavi, linanuka vipi? Hivi lini vitu vitakwisha? Kuna muda nataka kukata tamaa. Si kawaida kwetu kulala na njaa. Na ndugu zetu si washa tukataa, wakatuwachekiza kwenye mataa. Ndo dunia. Mona, kwa nini mimi kila nikiwa nafundisha darasani wewe unakuwa umelala? Una akili sana wewe kuzidi wenzio, si ndio? Yaani unalala darasani na hujui kama tumebakisha mwezi mmoja wa kufanya mtihani wa darasa la 7. Una akili gani wewe zumbukuku mmoja kilaza darasani? Yaani mimi mwalimu nafundisha darasani, wewe unajifanya mwendalazimu unalala darasani. Au kuna kazi unafanya inakufanya uchoke mpaka unalala darasani? Usiku unafanya kazi labda tukupumzishe. Na kuuliza wewe Muna, una lolote, akili una, yaani wewe kila kitu ni kwako ni zero, lakini bado unalala darasani. Haya sasa, wazazi wako wanafaidika nini kuhusu wewe? Au umekuja shule kukuza huo goko tu? Kama shule uwezi, waambie wazazi wako wakutafutie kazi nyingine huko mtaani. Au waambie wazazi wako wakutafutie mwanaume wa kuoe. Maana akili shule wewe huna, kuliko
kubana nafasi za wenye akili shuleni. Sasa wewe unakuja kufanyaje huku? Kwanza mtoto mwenyewe mchafu, manguo machafu ufui. Sasa wewe nikijifikiria, unalala na nani sasa? Na wenzako wapi magonjwa kweli shuleni? Da! Na wewe umeongozana kabisa na huyu mjinga. Na wewe utakuwa mjinga wewe. Alafu leo Ijumaa, Jumatatu nataka uje na wazazi wako shule. La sivyo sitaki nione nyayo zako shuleni. Nitakutandika vibaya. Nadhani umenielewa vizuri. Sawa mwalimu, nimekuelewa. Unanijua, huwa sichekeshi kwa watoto wajinga kama wewe. Sasa nakwambiaje? Na hizo daftari ukija Jumatatu nataka nizikague zote. Maana wewe ueleweki kama shule unasoma au usomi. Aya, naomba utoke hapa. Kwanza najisikia harufu mbaya, nasikia kichefuchefu mimi. Hivi wewe, huwa unaoga kweli wewe mtoto? Yaani nasikia harufu mbaya kama bebelo. Aya, hebu ondokeni. Toka. Toka bwana. Nahisi kama ndoto nayopitia magumu misoto, inatoka ile inakuja mpya changamoto. Hii ndo dunia na bado kuna muda sinakosa nazurika, yanabaki machozi bubujika. Mbona kwenye dunia nahangaika sana. Muna, huu ni muda wa shule. Kwa nini upo nyumbani hapa? Na kwa nini umenyong'onyea? Nini shida? Madam kanirudisha nyumbani na amesema Jumatatu niende na mzazi shuleni. Kwani kuna changamoto yote au sisi tunadaiwa shuleni chochote? Hapana. Wakati madam anafundisha darasani, mimi nilipitiwa na usingizi. Na aliponiona alinitoa nje. Na alilalamika mimi kila kipindi darasani ninalala. Hivi Muna, wewe mbona unakuwa mpumbavu, una akili, una shida gani? Sasa nikuulize, wewe shule unaenda kusoma au unaenda kusinzia? Wewe maisha yetu unajua. Ni shida tu. Sasa badala wewe uende shule ukasome, wewe unaenda shule tena kulala. Hivi ndugu wangu, unajitambua kweli wewe? Nisikilize Muna. Kama umeshindwa kusoma, bora uniambie mapema. Nikutafutie misha za kufanya. Kuliko tunapoteza muda afu unafanya upumbavu. Yaani mimi napambana na hili jua lote. Ili tu nikutafutie mdogo wangu usome na upate kula, lakini wewe unafikiria nini? Au una shida gani wewe? Hebu niambie nielekeze. Alafu from nowhere tu unaniambia eti mrudishwe darasani kwa kosa la kulala. Unajitambua Muna? Leo tena unarudishwa darasani kwa kosa la kulala, tena mwalimu wako akiwa anafundisha. Sasa labda nikuulize, walichofundishwa wenzao unakijua hata kimoja? Au unaelewa alifundishwa nini? Ndugu wangu, niambie ukweli, shule imekushinda? Usirudie tena kulala darasani. Naelewa unachoka, kile maisha yetu mwenyewe unayaona hapa nyumbani. Tunaelewana? Kwani kwenye nyumba hivi unajikuta nani? Yaani kila siku tuhangaike na wewe tu kuhusu umeme. Yaani wewe kama hela umeme inakushinda, tumia kitu ulichobarikiwa kama umeshindwa kulipa hela umeme. Watunuku watu wakifanyie kazi. Wakupe wewe hela, sio upo tu hapa. Jitu halina mbele wala nyuma. Yaani wewe kila siku ndio wa mwisho kulipa hela umeme. Kulipa hela usafi ulipi na usafi ufanyi. Kwani wewe unyi? Mali watu wako kule chooni akakusafishie nani? Kila siku wewe utusumbue tu, kila siku wewe maisha magumu. Wenye maisha magumu waambie wapite mbele na wewe utapita. Wewe si mzuri kabisa wewe. Kazi kufuga ndevu tu. Wewe maisha magumu na hizo ndevu. Sasa unafuga ndevu za nini? Mimi ndio niliachiwa hii nyumba nisimamie. Na umwaka na kuapia mama yangu mzazi. Yaani wewe nitachokufanyia na hakikisha mpaka hapa unaondoka. Wewe baba mwenye nyumba si anakuhurumia? Sasa nakwambiaje? Kipindi hichi baba mwenye nyumba kasafiri. Mimi sasa nadili na wewe vizuri. Yaani nakutengenezea mazonge sio ya kawaida. Ili mradi akija asisikilize la mtu yoyote yule. Nitalomwambia mimi litapita. Na wewe unafukuzwa mbwa wewe. Yaani wewe toto la kiume unalala na mdogo wako chumba kimoja. Hivi unajielewa kweli? Sijui mnafanyaga nini humo ndani wewe na huyo mdogo wako. Shenzi nyinyi. Na midevu yako na ule mtoto wa kike si mkubwa yule, unajifanya mdogo wangu. Msikute kuna mambo mnayafanyaga, wanaizaa nyinyi ibilisi wakubwa nyinyi. Na nakwambiaje, hiyo hela leo hailali. La sivyo mtamulikia tochi humo ndani. Maana naenda kukata waya unaopeleka umeme chumbani kwako. Mtizame kwanza. Ndevu zile kama basi la chachandu. Na leo namtumbulia nani macho? Nahisi kama ndoto
nayopitia magumu misoto, inatoka ile inakuja mpya changamoto. Hii ndo dunia, na bado kuna muda sina kosa nazurika, yanabaki machozi bubujika. Mbona kwenye dunia nahangaika sana. Muna, sikia sasa. Peleka vitu ndani, mimi naenda kuchukua vitu vya kupika tu, unasikia? Na ndugu zetu siwasha tukataa. Mtoto unajielewa? Angu samani, yule ndio mgonga alikuwa ananikimbiza. Amjaona sehemu nyingine za kukimbia mpaka mkimbie eneo hili? Watu siku hizi mna adabu, mna akili. Wewe nitakutia vibao wewe. Nitakutia vibao. Apotea kwenye macho yangu. Kaka, muda ule ulisema unaenda kupata vitu vya kupika, lakini ulichelewa kurudi na hivyo vitu hujarudi navyo. Umerudi na mkate tu. Kwa nini? Ni kweli mdogo wangu. Nilienda kuchukua vitu ili tupike. Lakini haikuwa hivyo. Wakati natoka dukani, kuna watoto walikuwa wanakimbizana. Alafu mimi nilikuwa nimeshika unga. Sasa kwa bahati mbaya wakaniputa na unga ukamwagika. Na mimi kwa muda ule nilikuwa na hela ile tu. Sasa mimi ikabidi nikamtafuta rafiki yangu Flavor. Ili mradi aweze kunipatia hela mradi ule mdogo wangu ndo kanipa 500, nimekununulia mkate, unywe na hayo maji tu hapo. Afu tuone kesho itakuwaje. Pole kaka. Na wewe haujala mpaka sasa hivi? Basi chukua huu kaka. Usijali mdogo wangu. Wewe kula tu. Mimi nitafanya utaratibu wa kula kesho asubuhi. Maana tangu asubuhi hujala chochote alafu mpaka muda wote na usile itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kula tu, mimi nitakula kesho. Mimi siku zote faraja yangu ni kuona mdogo wangu ukiwa na furaha na amani. Usijali kuhusu mimi. Mimi kesho nitakula. Naelewa? Wewe kula tu mama yangu. Kaka, mimi naondoka. Okay. Karanga zipo za kutosha lakini? Ndiyo kaka. Basi wewe uzauza na mimi hapa nataka nikakote kote makopo nikauze tupate hela kula usiku. Nasikia mdogo wangu. Pia mchana basi utatoa hela ule kwa sababu unakumbuka usiku tulichokula nyewe na kezi ukatumboni. Umeelewa mdogo wangu? Basi sasa kafanya biashara ila kuwa makini. Unajua mababani huko kuna mabodaboda, kuna magari, kwa hiyo uwe makini mdogo wangu. Umeelewa? Sawa kaka.
Ina maana unavyotembea kuangalia, huna tahadhari hata unapopita. Naisi kama ndoto nayopitia magumu misoto, inatoka ile inakuja mpya changamoto. Ndo dunia na bado kuna muda sinakosa nazurika, yanabaki machozi bubujika. Mbona kwenye dunia nahangaika sana.